Abia kanisa. Bwana asifiwe. Tutasoma katika kitabu cha Revelation chapter 2. Revelation chapter 2. Tutaanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi. Mmefika hapo Revelation chapter 2. Revelation chapter 2. Tunasoma kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, to the angel of the church in Ephesus write, these are the words of him who holds the seven stars in his right hand and walks among the seven golden lampstands. I know your deeds, your hard work, and your perseverance. I know that you cannot tolerate the wicked men, that you have tested those who claim to be apostles but are not, and have found them false. You have persevered and endured hardship for my name, and you have not grown weary. Yet I hold this against you. You have forsaken the first love. Remember the height from which you have fallen. Repent and do the things you did at first. If you do not repent, I will come to you and remove your lampstand from its place. But you have this favor. You hate the practices of the Nicolaitans, which I also hate. He who has an ear, let him hear what the Spirit says to the churches. To him who overcomes, I'll give him the right to eat from the tree of life, which is in the paradise of God. Verse 12. To the angel of the church in Pergamum write, these are the words of him who has a sharp-edged sword. I know where you live, where Satan has his throne, yet you remain true to my name. You did not renounce your faith in me, even in the days of Antipas, my faithful witness, who was put to death in your city where Satan lives. Nevertheless, I have a few things against you. You have people there who hold the teachings of Balaam, who taught Barak to entice the Israelites to sin by eating food sacrificed to idols and committing sexual immorality. Likewise, you also have those who hold the teachings of Nicolaitans. Remember, repent therefore, otherwise I'll soon come to you and fight against them with the sword of my mouth. He who has an ear, let him hear what the Spirit says to the churches. To him who overcomes, I'll give some of the hidden manna. I'll also give him a white stone with a new name written on it, known only to him who receives. Bwana asifiwe. Watu wengi wakisoma hizi barua ambazo ni Yesu alipeana ziandikwe, wanaonaga kama ziko outdated na wanafikiria sio zao. Lakini kama kuna wakati zina apply vizuri, ni wakati wetu. Bwana asifiwe. Na we should be careful in our time. Tukianza katika hilo kanisa la kwanza, limejaa sifa mzuri, sifa ambazo zinaweza kuonekana kama huyo mtu hana kasoro yoyote. Tukirudia hapo inasema, verse 2, inasema, I know your deeds.
your hard work and your perseverance. Yani Yesu anasema, in fact Yesu anajintroduce anasema, I am the one who walks among the seven lampstands. Yani lampstand ina represent kanisa. Biblia inasema we are the light of the world. So Yesu anajintroduce na kusema yeye ako kati yetu na anapita kanisani. Kila mahali kunaitwa kanisa, Yesu upita. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Yesu hujua chochote kinatokea kwa kanisa lake. Umenisikia? Yesu hujua chochote kinatokea kwa kanisa lake. Ukisoma katika kitabu cha Ezekiel, utapata mahali katika hekalu ambapo leaders wa wakati huo walikuwa wakona sehemu katika hekalu ya Bwana na wanaabudu sanamu katika hiyo hekalu. Na siku moja Mungu akaita, alipomuita Ezekiel akamwambia kuja nikuonyeshe kile wanafanya katika nyumba yangu. There is nothing that happens in the church of God ambayo Mungu hajui. Unanisikia? Hakuna kitu kina happen, iwe kanisa jiita jina gani, iwe kuna mambo wanafikiria inafanyika sirini, chochote kimeitanishwa na Mungu, Mungu huja na kupita katikati ya hiyo kanisa akiangalia ni nini kinaendelea hapo. So Mungu anaambia wa Efeso, ninajua matendo yenu. Na wanaambiwa matendo yao, wamefumilia magumu. Bwana asifiwe. Unajua siku hizi wakati magumu yanakuja, badala watu wafumilie magumu, wanakibia hapa na pale wakitafuta ni nani ako na anointing ya kuondoa magumu. Na sababu watu hawajui neno, tunda moja la Roho Mtakatifu ni tunda la saburi ama kufumilia. Bwana asifiwe. Hatuwezi pewa tunda la kufumilia alafu tufikiria ati kuna anointing ya kuondoa. Mambo mengine tunapitia ni sababu ya Kristo. Bwana asifiwe. So mpendwa, nyakati hizi tunaishi, watu hawataki tunda la uvumilivu, la perseverance. Watu wanatoka wanataka anointing ya kuondoa kila aina ya hardship inakuja. Lakini ni vizuri ujiulize, kwa nini Roho Mtakatifu awe na tunda la uvumilivu? Na huyu Roho Mtakatifu tuambiwe kuna anointing nyingine ya kuondoa. Sisemi we suffer forever because God wraps us, but there are things that we need the fruit of the Holy Spirit ndio tuweze kuvumilia. Yesu akiwa hapa duniani alisema dunia inayo dhiki. Kwa hivyo ukisikia mtu anatangaza hata kwa TV ama wapi, anasema jo kuja mashida yako yote yaishe, hiyo ni uongo ya shetani. Kama Yesu hakuondoa mashida yote, enda usome John 17. Yesu anasema duniani kunayo dhiki. Pita na yeye anatuambia mashida unayopitia sio wewe peke yako unapitia, lakini kanisa la Kristo ulimwengu mzima linapitia. Same. I pray for you in the name of Jesus. In these end times, usidanganywe ukipia ati kuna mahali mashida inaondoka. Hapana, tumepewa tunda la Roho Mtakatifu la kuvumilia na kumgoja Bwana. Daudi anasema nalimwita Bwana na yeye akajibu maombi yangu, na kuombea kwa jina la Yesu. Hizo haraka kona generation yetu sikuondoke, umungoje Bwana. Sasa wa Efeso wanaambiwa, ninajua matendo yenu ya kuwa mumevumilia magumu kwa ajili yangu.
Unajua ni vizuri kujiuliza ni magumu gani wewe umefumilia kwa ajili ya Kristo. Bwana asifiwe. Ukisikia sifa zinatajwa na Yesu kuhusu kanisa lake, ni vizuri kujiuliza, Yesu akija saa hii wa Efeso aninenee mimi, atasema ni mashida gani ama ni magumu gani nimevumilia kwa ajili yake. Bwana asifiwe. Suulize mwenzako hapo, umevumilia magapi kwa ajili ya Kristo? Bwana asifiwe. Alafu wanaambiwa hivi, I know you cannot tolerate wicked men, that you have tested those who claim to be apostles but are not, and found them false. Bwana asifiwe. Na kuombea siku hizi. Unajua siku hizi kumejaa maapostle everywhere. Ukifungulia TV yako ni apostle, apostle. Lakini kanisa la Efeso, Biblia inasema waliweza kupima. Kwa nini? Sababu mtu anajua neno la Bwana, na mtu anaongozwa na Roho Mtakatifu, hatishwi na ni miujiza gani na happen. Anaweza kupima. Hata wakati ule, sio sahihi tu, kuna watu walikuwa wanajiita mitume, lakini kanisa la Waefeso, Yesu anawaambia mko na faida hii ya kuwa hamtoroketi. Bwana asifiwe. Wacha nikuambie mpendwa, kuwa na roho wa Bwana, wacha kutishwa na majina. Sababu sasa mtu ameitwa apostle, umeacha kufikiria, umeacha kuapply neno. Bwana asifiwe. Waefeso walikuwa na uwezo wa kupima wale wanajiita maaposto, na wakipima, waliwapima na wakawapata ni waongo. Kanisa la Bwana nyakati za mwisho, na kuombea na ninakusihi, usitishwe na majina, lijue neno la Bwana. Biblia inasema test every spirit. Bwana asifiwe. Unaweza kuabudu unacheza na mafuta, lakini neno la Bwana limeturuhusu kupima kila roho. Bwana asifiwe. Ile damu iliosha maposo ndio imetuosha. Yule Roho Mtakatifu ako ndani yao, ni yeye ako ndani yetu. Na kama we are sharing the same blood of Jesus and the same anointing, tunaweza kujua kama huyu ni wetu ama si wetu. Mnanisikia? Msiusiwe uoga. Uko na uwezo ndani yako ya kupima na kujua huyu si wa Mungu na huyu ni wa Mungu. Waefeso wako na sifa mbele ya Yesu ya kuwa hawakutishwa na majina ya apostles. Walisema wewe jiite apostle, lakini mimi nitapima. Sitakufuata tu sababu uko na title, nitapima. Na Yesu anawatolea ushuhuda ya kuwa mumepima na mkajua wanajiita mitume, lakini wao ni waongo. Wewe umepima wangapi? Bwana asifiwe. Je, shetani anakutisha na kwa wewe usicheze na mafuta? So uyafuate tu. Uyafuate tu. Bwana asifiwe. Na ndio maana nimesoma kanisa mbili hapo. Kuna kanisa moja inaweza kupima na inajua huu ni uongo. Lakini kuna kanisa ingine inaambiwa inafuata mafundisho ya Baram. Ni kanisa tu ya Kristo, lakini mafundisho ya Baram yanakubali. Wewe umefuata gani? Bwana asifiwe. Sio kila watu wanacheza keyboard ama wanapiga drama na wanaita Yesu, wanafundisha mafundisho ya kweli. Bwana asifiwe. So tunaona kanisa mbili comparison. Hawa wanaabua mlipima mkajua ni waongo. Lakini hii ingine tumesoma,
iko na mafundisho mbili nafuata. Mafundisho ya Balaam na mafundisho ya Nicolatas. Bwana asifiwe. Sasa Yesu anaendelea kusema hivi. You have persevered and endured hardship for my name. You have not grown weary. Kitu ingine tuko nayo wakati huu wa mwisho ni watu kuchoka. Bwana asifiwe. Watu wanachoka. Wanakosa kumgojea Bwana. Na ndio Biblia inasema Yesu akirudi atapata imani hapa duniani. When Jesus is coming for your case, atakupata umechoka ama atakupata bado unamgojea. Lakini nashukuru Mungu kwa kanisa hili. Yesu anasema hapa wamepitia magumu ni kweli, lakini hawajachoka. Sogelea mwenzako muulize, wewe umechoka? Bwana asifiwe. Unajua wale watu huwa wanakimbilia manabii wa uongo na nini? Ni watu wamechoka. Bwana asifiwe. Kuokoka ni responsibility. Na kuokoka ni kuletwa kwa recruitment ya jeshi ya Yesu. Bwana asifiwe. Hata kama ulihubiriwa ukaambiwa njoo kwa Yesu ni kuzuri. Ulikuwa unatakikana ukuje na mimi unipate. Nikuambie njoo kwa Yesu, sasa wewe ni jeshi. Wewe ndiye target ya shetani. Bwana asifiwe. Lakini tuko na guarantee ya neno la Bwana ambalo linasema we are more than conquerors in Christ Jesus. Hakuna vita itatushinda. Hata kwa magumu tuko na uwezo wa kupasua katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. So Waefeso hakupimiwa na pastor, walijipimia. Bwana asifiwe. Sisi tunakaa wakati tuna connect na Yesu direct. Si lazima pastor akwambie kila kitu. You are a son and a daughter of God. You can access God and God speaks. Our God is not dumb. Mungu wetu anaongea na kitabaya ya hekalu ililaruka. You can access your father. You can hear your father. Bwana asifiwe. Bwana mnanyamaza hivi. Bwana asifiwe. Sina lazima tuwafundishe ukweli. Unajua kuna watu wanafikiri ukifundisha neno la Bwana utajifuta kazi kama pastor. Bwana asifiwe. Mimi nilipewa kazi rahisi kukuonyesha Kristo. Hata nisipopatikana ukijua kwenda kwa Kristo zaidi kunishida the better. Bwana asifiwe. Unajua hii ni gospel ambayo haiko na nini? It's not popular. Bwana asifiwe. Mimi sitaki kujiona kama mimi ndiye super power, ndiye supreme. Mimi nataka kukuonyesha Kristo. Bwana asifiwe. Na ukiona Kristo, hata Yesu akutumie zaidi. Mimi sina wivu. Hiyo ndio kazi yangu nitakuwa nimemaliza. Bwana asifiwe. Wewe unaweza pelekea mtoto wako, mwalimu anakuambia sitaki anipite mahali nimefika. Sasa wewe umepeleka mtoto wako nasari, mwalimu wa nasari ameanza kukuambia sitaki anipite. Hiyo ni shule ya kuweka mtoto, si afadhali akae nyumbani? Bwana asifiwe. Mimi nataka mumjue Kristo. Na hakuna mtu anaweza kukupimia kiwango ya kumjua Yesu. Bwana asifiwe. Biblia inasema hivi, yet I hold this against you. Hata wakiwa na sifa hizi zote. Bwana asifiwe. Bado Yesu anapata kitu. Wako na sifa ya kuvumilia. Wako na shida ya kuwa na magumu na hawachoki. Wako na sifa ya kuwa wanaweza pima na wajue huyu hamfuati Kristo. Hata kama amejipatia taito kubwa, hamfuati Kristo. Kando na sifa hizo zote, Yesu anasema hivi, I hold this against you. You have forsaken the first love. Remember the height from which you have fallen.
Repent and do the things that you did at first. If you do not repent, I will come to you and remove your lampstand from its place. Bwana asifiwe. Wanaambiwa lakini niko na kitu kinyume na nyinyi ya kuwa mliacha upendo wa kwanza. Mpendwa, hakuna mtu hajaacha upendo wa kwanza. Na siku ya leo tumekuja kusema tusudi katika upendo wa kwanza. Bwana asifiwe. Hata kama wako na sifa hizi zote, kwa latiri ya Yesu akipima, Yesu alilia rais, upendo wake kwao umepungua. Bwana asifiwe. Na siku hizi watu upendo wa Yesu umepungua sana. Bwana asifiwe. Yes, they are in church. Yes, wezi wadaganya. Wanajua huyu ni nabii wa kweli, huyu si wa kweli. Lakini yale mambo walikuwa wanatenda kitabo ya kumuonyesha Bwana unampenda, hawana. How much time do you spend with your God? Angalia vile kukuwa najitolea kwa mambo ya kiungu, kwa kumtafuta Bwana. Huo upendo ulienda wapi? Bwana asifiwe. Unajua ni nini huwa kinaleta upendo watu kuondoka kwa upendo wa kwanza? Ni kuzoeana. Bwana asifiwe. Sasa kuna watu waliokoka, waliambiwa Yesu anakuja haraka, wakaona huyu Yesu ni kama haji haraka. Sasa wakazoeana. So mtu anaweza toka kwa Yesu, anaenda anafanya mambo yake, anarudi. Sasa ule upendo wa kwanza unasimika, unapoa. Na mtu akitoka kwa upendo wa kwanza, Biblia inatuambia angalia mahali umeanguka. Bwana asifiwe. Hapa hakuna mtu anaweza kutuambia story vile alikuwa anafanya. Na Biblia inakuambia hiyo mambo ulikuwa unafanya kwanza. Subirie mwanzako, angalia mwanzako vizuri umhubirie. Mwambie Biblia inasema yale ulikuwa unafanya kwanza, urudi kwa hiyo. Bwana asifiwe. Kuna watu hawangelala bila kusoma neno, lakini siku hizi wamezoea tu. Wamezoea. Kuna mtu angefunga TV ya ombe, lakini saa hii, yes, huwezi mdanganya, anafumilia mpaka mazito. Lakini ule upendo wa kwanza. Bwana asifiwe. Ni kama bwana na mume, mama na mzee na bibi yake. Mama anapika, anaosha nguo, anafanya hiyo mambo yote. Lakini upendo hakuna. Ni kuzoeana. Bwana asifiwe. Kuzoea kunaleta tu upendo wa kwanza unaondoka tu. Bwana asifiwe. Kuna hiyo kuzoea inaharibu mpaka jamii. Watu wanaachana sababu sasa hata ukiongea hai make sense. Kuna watu wanaingia kwa nyumba ya Bwana, Mungu ananena, wanarudi kwa maisha ile walikuwa naongea. Hiyo ndio inaitwa kuzoeana. Kitambo mtu alikuwa anasikia neno, hata akirudi kwa nyumba analia akikumbuka hilo neno. Lakini saa hii neno la Bwana linatoka, watu wanashangilia, wanacheka. Lakini wakirudi kule nje, hilo neno halijabadilisha mtu. Tumesema samehea mwenzako. Unakiwa hapa kanisani, unasema haleluya tutasamehea. Lakini ukitoka huko, unaishi tu vile ulikuwa unaishi. Tunasema chuka mdomo wako vile unaongea. Ukiwa hapa unalisikia hilo neno, lakini ukitoka nje, you speak like the others. Kwa sababu una mahali umeanguka. Tafadhali rudi kwa yale ulikuwa unatenda kitabu. Mwangalie vizuri. Mwambie si pastor, ni Yesu aliandika hii barua. Anasema yale ulikuwa unafanya kitabu, urudi. Bwana asifiwe. Na inasema ujue Yesu anaga jokes na kanisa lake. Yesu ana, this is a serious business. Hata kama wamevumilia, hata kama wamepima,
na wakajua ya kuwa hawa si mitume ya Mungu. Yesu anawaambia, usiporudi kwa huo upendo wa kwanza, taa yangu nitaondoa. Hakuna kitu kibaya kama mtu ako na sifa ya kufumilia magumu, kama mtu ambaye anaweza tabua hawa ni watumishi wa Mungu na hawa si watumishi wa Mungu, na taa yake imeenda. These are the people ambao hakuna kitu wanabadilisha kwa familia yao, hakuna kitu wanabadilisha kwa mji wao, hakuna kitu wanabadilisha, sababu mji hubadilishwa na taa. Wakati taa imeondoka, giza haikuwa wapi. Hata kama unavumilia magumu, hata kama unaweza distinguish watumishi wa Bwana, ujue hawa ni wa kujituma na wametumwa na Bwana. Kama hauna taa, bado uko kwa giza. Bwana asifiwe. So it is not enough kuvumilia tu. Bwana asifiwe. Siturudi kwa upendo wa kwanza. Unajua mimi siwajui sana, tumekutana huu mwaka ndio tulikuja hapa. Lakini wewe unajua kile ulikuwa unafanya. Bwana asifiwe. Return to the first love. Yale mambo ulikuwa unamfanyia Bwana, tafadhali. Bwana asifiwe. Kuna wengine walikuwa ni wa encourage watu, lakini siku hizi unasema sasa mtu atafute Mungu na njia yake. Bwana asifiwe. Wengine wamekuwa walikuwa wakitaka, wakipata mtu kanisani hamuoni, wanamtafuta, lakini siku hizi wanaongea kama Kain, I'm not my brother's keeper. Niliitwa peke yangu. Hiyo ni maneno ya watu wameanguka. Bwana asifiwe. Ninawapatia wakati ufikirie vile ulikuwa unafanya kitabu ndio urudi. Hii baada itakuwa ya bure kama utatoka kwa ile milango na uendelee tu wafuno. Wao wanaabua sifa zao zote, anawaabua. Angalia urefu. The height which you have fallen. Sikutarajia Yesu asifu hii mambo yote alafu aseme huyo ni mtu fallen. So you can be fallen but still uonekane uko na mambo mazuri, lakini kumbe ulianguka. Wako na hii mambo yote mazuri, lakini walianguka. Bwana asifiwe. Tuende kwa hili kanisa lingine tumesoma hapa. Inasema, these are the words of whom has the sharp edged sword. Bwana asifiwe. Sasa unaona Yesu akijintroduce ako na upaga. Bwana asifiwe. Unajua upaga wa Yesu ni wa kupigana na adui. Lakini kuna vile unaweza kaa huu upaga udiru na wewe. Bwana asifiwe. Biblia inasema hivi, I know where you live, where Satan has a throne, yet you remain true to my name. Yani hili kanisa lilikuwa mahali shetani anakaa. Bwana asifiwe. So hata kama shetani anakaa Juda, tuko na uwezo wa kugandamisha shetani na kushida. Unasikia hawa naambiwa, ninajua mahali mnakaa, ndio kiti ya shetani iko. Bwana asifiwe. Hakuna kitu shetani Yesu hajuagi. Bwana asifiwe. Anasema, where Satan has his throne, yet you remain true to my name. Yani wanakaa mahali hendi kuota ya shetani, lakini hawajakana neno la Bwana. Unajua hiyo ni sifa mzuri sana. Bwana asifiwe. Yani neba yao ni shetani, lakini hawajakana neno la Bwana. Biblia inasema hivi, you did not renounce your faith in me, even in the days of Antipas, my faithful witness, who was put to death in your city where Satan lives. Yesu anawashuhudia na wambia, hata wakati ndugu yenu walishikwa na akauawa.
They saw death of their brother because of the name of Jesus. Lakini bado walilishikilia hilo neno. Bwana asifiwe. Leo watu wakiona mtu amekufa kwa kanisa kwa ajili ya jina la Yesu, hilo kanisa utaachwa peke yako. Bwana asifiwe. Anasema mapepo vile imepiga huyo ndugu, hapo si mahali kwa kukaa. Wacha nikuambie, mapepo haipotelewi na miguu. Hata uende wapi. Bwana asifiwe. Spiritual fight huondoki na miguu. Kuna watu waliacha mpaka watumishi wa Mungu sababu mtumishi wa Mungu amepigana vita akagojeka, wakasema huyo Mungu alimwacha akaenda. Lakini hili kanisa linaambiwa the brother, the leader aliuawa, lakini bado walisimama hapo. Unajua tunaishi wakati fani. Watu wanasema huyo pastor hana power, vile anapigwa hiyo si kanisa ya kukaa. Lakini Yesu anatoa ushuhuda, anasema kuna mtu aliuawa lakini hamkuenda. Tuangalie mwanzako, muulize, pengine uko hapa sababu mambo iko sawa. Kikiumana. Bwana asifiwe. Unajua wakati mambo iko sawa watu wanakuaga hapo. Lakini wakiona imewaka moto, wanasema hapana. Hata watakagi kujua kama huyo mtumishi wa Mungu ni vita amepigana. Wanasemaga tu Mungu amemwacha. Lakini hawa ndugu yao aliuawa mahali shetani amekaa. Lakini wakastiki kwa neno. Bwana asifiwe. Ni vizuri kujiuzaga, bado nimeokoka sababu mambo ni mazuri ama ni kuamua niliamua? Bwana asifiwe. Why are you here today? Is it because things are running okay? Bwana asifiwe. Kuna wengine, hata tuseme ni mtu tunashiriki na yeye hapa, wasikie duka yake imefungwa. Hey, wanasema hiyo chacho watu wanafirisikia huko. Nani vita? Hii maombi unaonaga tukiombea huu mji ni vita. Sasa hili kanisa liko na sifa mzuri. Yesu anawaambia mnakaa mahali shetani anakaa. Hata wakati ndugu yenu aliuawa, mlibaki mmeshikilia neno langu. Bwana asifiwe. Yesu anasema nevertheless I have a few things against you. You have people who hold the teachings of Balaam, who taught Balak to entice the Israelites to sin by eating food sacrificed to idols, by committing sexual immorality. Bwana asifiwe. Hiyo ndio ujaja shetani anatumia siku hizi. Unajua Balaam aliitwa na Balak aende akalaani wana wa Israeli. Alipojaribu akaona Mungu tu ni kubariki, anabariki abariki. Na ujue alikuwa mtumishi wa Mungu tu. Alikuwa nabii recognized in the Bible. Wacha nikuambie, kuwa mtu ni mtumishi wa Mungu leo na ako recognized, si ati hawezi fanya mess. Na ndio sote tumepewa roho wa Mungu. Ndio mtu akianza kupotea, tusipotee na yeye. Hujanisikia? Tumepewa roho wa Mungu. Ndio mtu akianza kupotea, kama alikuwa mzuri leo na ameanza kudivert kwa Yesu, Roho Mtakatifu atatuambia huyo mtu anapotea. So Balaam hata alikuwa anajitolea ushuhuda, anasema mimi ni nabii aliye na macho clear, ninaona. Alitabiri mpaka vile Yesu atazaliwa. Balaam. Lakini baada ya kutabiri, anaenda kwa Baraka na waambia, najua jinsi ya kuagusa wana wa Israeli. Watafutie wasichana wa Lebo. Na wakiwatamani hawa wasichana, nao wasichana wawapeleke kukula chakula ambayo imetolewa miungu. Bwana asifiwe. Wakikuyu tuko hapa.
Bwana asifiwe. Watu wanaabua siku hizi wako na deni ya waliokufa. Wanaenda wanatolea. Na mnaabua mkule familia nzima. Hii roho ya Baramu imeamka. Na watu wanakaa tu kanisani wanasema sisi ni wa Kristo wa Kikuyu. Tafadhali. Baramu ndiye anajua hivyo. Baramu anajua. Kama umejaribiwa na njia zote umeshindwa kushikana, unaweza shikwa kwa kufanya ukule chakula imetolewa kwa miungu. Na ndio huwa nakwambia, sisemi useparate with your family, but I'm saying ni vizuri kuconnect na roho wa Bwana ndio ujue ni wapi kwa kwenda na ni wapi si kwa kwenda. Mara Marieda amepewa kazi ya kulaani wana wa Israeli, akalia rais, Mungu ni kubariki tu anawabariki, anawabariki. Alipo tena baraka hizo zote na akasema vile anaona uzao utakaozaliwa na ufinye wa Midiani na ufinye wa Moabu. Alipoenda kado akaambia Baram, ukitaka hawa watu wawezwe, wacha wakule chakula imetolewa kwa sanamu. Wacha ni kuambie, kama umekula chakula imetolewa kwa sanamu, hata ukua hapa kanisani, you are powerless. You don't carry the power of God because you are not careful. Kwa ulisema si ni kukula tu Lakini ni vizuri kujiuliza, hii kitu ninakula imetolewa nani? Sasa kitu imetolewa watu waliokufa ndio nalipa deni, alafu mnakula. Alafu unasema mimi niko na Yesu. Yesu anasema I hate. Hate ni neno mzito sana. Bwana asifiwe. Na inasema you tolerate them. You tolerate those who teach like Balaam. Bwana asifiwe. Kuna rafiki yako alikuwa ananiambia ni vizuri kusikizaka hao wazee, si mambo yote wanasema ni mabaya. Mimi kuna wakati wa kusikiza Roho Mtakatifu. Maisha ya mwanadamu ni mafupi. Biblia inasema ni kama maua, ni kama nyasi. Iko hapa asubuhi, jioni haiko. Alafu hiyo maisha mafupi, nianze kuexpose maisha yangu, masikio yangu kusikia mambo ambayo ni ya Baram. Bwana asifiwe. Haleluya. Mbona mmenyamaza hivi? Siko peke yangu. Wacha tusome katika kitabu cha Numbers. Tusikie what they did. Numbers. Tusome Numbers 31 verse 16. Numbers 31 verse 16. Ndio usikie vile Baramu alifanya. Baada ya kubariki, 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 kumbe anabariki tu, lakini bado amebeba hiyo roho ya kumislead the people of God. Numbers. Umefika hapo? Tusome. Bwana asifiwe. Numbers 31 verse 16. Numbers 31 verse 16. Inasema hivi, these are the very ones who followed Balaam's advice and caused the people of Israel to rebel against the Lord in Mount Parah. They are the one who caused the plague to strike the people. Wewe unajua Balaam akibariki wana wa Israeli? Kumbe alipomaliza hapo alienda kado. Kuna watu wakishika hii microphone wanaongea mambo ya Mungu sana, lakini ukiwakaribia wanakuduga kaduga shindano ya Baramu. Hamjanisikia?
Kuna mtu ukitafuta umpate na makosa akihubiri hapa kwa madhabahu, utampata nayo. Lakini wakati umemkaribia, atakuduka sitano kama Balaam. Balaam alinena baraka. Akasema naona wakiinuliwa, hema zao zinakaa namna hii. Unasema nabii wa Bwana ameongea. Lakini hapo kado akasema tafuta wasichana na hapo. Bwana asifiwe. Hey, haleluya. Tusome 25. Msiseme pastor anaongea mambo yake pale leo, pastor tuelewi. 25 verse 1 inasema, wacha kwanza tusome 24 ndio usikie. Wacha nikusemee 24 usikie vile anatabiri vizuri ndio twende 25. Inasema, tazanta kusomea wapi na vile iko kubwa. Wacha tuanze 4. Inasema, the message of one who hears the word of God. Huyo ni Balaam. The message of the one who hears the words of God, who sees a vision from the Almighty, who grows down with eyes wide open. Yani anasema nasikiaga, macho yangu imefunguka, na muona Mungu, nasikia Mungu. Nasikia ati anaongea uongo, ni hivyo. Bwana asifiwe. Alafu anasema, how beautiful are your tents, O Jacob. How lovely are your homes, O Israel. They spread before me like palm groves, like gardens by the riverside. They are like the trees planted by the Lord, like cedars beside water. Water will flow from their buckets, and the offspring have all they need. Their king will be greater than Agog. The kingdom will be exalted. Sizo ndizo vitu tunaenda kutafuta kuambiwa. Bwana asifiwe. Sizo ndizo vitu huwa zinatufutia. Lazima muongee, si hadi peke yangu. Munasikia vile huyo nabii anatabiri vizuri. Bwana asifiwe. Alafu inasema, God brought them out of Egypt. Huo ni uongo ama ni ukweli? Inasema, for them he is strong as war dogs. Yani ati Mungu ni strong kwa wana wa Israeli. Hiyo ni uongo kwa uongo? Si ni ukweli? Si ndivyo tunaabua? God is strong upon your life. Sasa ukishasikia mtu anaongea kama Mungu, unaachilia breki zako zote. Ukidugwa shindano ya bara mutajua. Bwana asifiwe. Unasikia vile anatabiri vizuri? Inasema, he defiles all the nation that oppose him. Mungu wa Israeli anararua wale wote wanakuja kinyume na Israeli. Si hapo umejipeana kabisa? Bwana asifiwe. He defiles all the nation who oppose him, breaking their bones into pieces, shooting with arrows like a lion. Israel crouches and lies down like lioness who dares to arouse her. Blessed is everyone who blesses Israel. Utaenda ujisomee utabiri wote. Sasa tuende 25 ndipo ujue sasa ile hadi Faisali. Soma 31 verse 16 inasema, yeye ndiye alipeana advice ya kuagusa wana wa Israeli. Yani baada ya kutabiri, baada ya kuongea kama Mungu, anahakikisha hawa watu. Kuna watu huwa wanaongea mambo mazuri sana, lakini kuwafuata mtaikia hell direct. Sababu kile nafundisha kwa hii pulpit, nafaa hata matendo yangu iperekane. Yesu alisema utawajua kwa matendo yao. Kama kile nahubiri hapa sikifanyi, hata kama natabiri namna gani, tafadhali ni vizuri unafuata maisha ya pasta wenu, unajua nakaa namna gani. Bwana asifiwe. Hao watu hawakufuata Balaam, walisema mtumishi wa Mungu amenena. Lakini baadaye wacha usikie vile alisema. 25 from verse 1
Inasema, while the Israelites camped in Acacia Grove, some of the men defiled themselves by having sexual relationship with the local Moabite women. These women invited them to attend sacrifices to their gods. Bwana asifiwe. Sasa nabii ambaye ametabiri vizuri, amenena mambo ya Mungu vizuri, alafu ameenda pande ile nyingine amesema siko na wasichana walebo. Si watumie kuita hawa jamaa. Bwana asifiwe. Na unasikia hao wamama walikuwa na mission moja. Kadona, unajua hakuna kitu kinaigiza mtu kwa ushetani kama sexual intercourse. Bwana asifiwe. Hiyo ni mambo ambayo shetani anatumia kuigiza watu kwa mambo ya dani ya mambo ya kipepo. Bwana asifiwe. So hawa mama walikuwa na mission mbili. Kudifaru wanaume wa Israeli na jiabili. Moja, kulala nao. Ya pili, kukuta ya kura ya miungu yao. Waated kutolea miungu yao sadaka. Bwana asifiwe. So kuna mambo mawili unafaa kujichunga nayo. Jambo la kwanza, mahali popote unasikia kuna madhabahu, chunguza kwanza hiyo madhabahu imetoka wapi. Sababu kuna watu huwa wanainuliwa na shetani, kazi yao ni kukuinvite mahali wanatolea sadaka. Hawakwambi utoe. Hawakwambi utoe. Wanakualika tu kuja ukaone vile huwa tunaabudu. Nasema Israelites were defiled through two ways. Kuwatend mahali wanatolea sadaka na kulala na wao. Na hiyo ilikost wana wa Israeli 24,000 men died kwa sababu ya hasira ya Bwana. So haijalishi umetolewa unabii wa namna gani, hiyo unabii ndio itimie. Lazima character na matendo ya utakatifu ifuatilie. Kuna watu wanakutabiria mambo lakini hawajali unakaa maisha gani. Baada ya kutabiri, angalia ni maisha gani tunakaa baada ya pulpit. Bwana asifiwe. So usitishwe na mahubiri. Inaweza kuwa mzuri lakini hapo kwa kakado. Bwana asifiwe. Tunasikia siku hizi, if you want one on one with the servant of God. Sasa one on one ni ya nini kama nakufundisha neno? Kumbe nakutabiria hapa. Nikikuita one on one na kuduga shindano ya Balaamu. Na ndio Biblia inasema mumekubalisha mafundisho ya Balaamu. Na hii nachukia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ni kama nitamalizia hapo, tumalize Jumapili. Sababu kuna basi mingi sijasoma. Bwana asifiwe. So wapendwa, chukieni sana. Hizi ndizo hizo nyakati. Mafundisho ya Balaamu inafundishwa. Bwana asifiwe. Tutafundishaje hapa upendo wa Kristo lakini tutengeneze vikundi za kukata maisha ya watu wengine na kuua? Hivyo ndivyo Balaamu alifanya. Kwa madhabahu hapa akiongea anasema, naona Israeli wakipiganiwa na Mungu wao. Mungu wao ni strong. Israeli ni kama simba amelala kwa nyasi vizuri. Israeli ni strong. Lakini tukikutana kando na kuambia huyo tunamleta chini, huyo tunamumaliza. Unajua hapa ni Balaamu. Na wewe unasema amen. Ukisema amen, Yesu naye anaongea. Unakubali mafundisho ya Balaamu. Unaonaje hapa? Bwana asifiwe. Umelimakata wangapi? Bwana asifiwe.
Kama uko hapo kwa kulimakata watu, mnashikana mikono mnasema, tunamumaliza, tunamkatakata. Huyo ni bara ama anafundisha kama fundisho namna hiyo. Yesu alifundisha mafundisho akasema, samehea, obea adui yako. Wakapi hapa washa obea adui yako. Mazuri, sikuwa baave. Akai hapa tutimizagi neno la Bwana na kuombea adui zetu vizuri. We, simutoke kwa bara jamani. Mafundisho ya Yesu ni simple. Wapende maadui zenu na muwaombe. So kama umekuwa wakuwakata tafadhali, atakoro ya leo ni yako. Wewe umefundishwa na bara msi Yesu. Na hiyo mafundisho Yesu anachukia. Sijui kwa nini wale wa Kristo wanajipeaka kazi ya yao. Mungu mwenyewe anasema I am the avenger. So Yesu hataki tutumie time tukiconcentrate na kile adui anafanya. Yesu anataka tumutumikie na yeye huku kwingine aachwe akiavenge. Bwana asifiwe. Herode alikuwa amezoea anashika watumishi wa Mungu anachija. Heda usome Biblia usikie vile kile happen. Wao waliendelea kuhubiri. Wakiendelea kuhubiri, leo mwili ya Herode, ni Herode mpi Farao. Ikaanza kutoka nini worms. Worms walianza kutoka because God is the avenger. Concentrate on worshiping God. Concentrate on doing the will of God. Adui anashughulikiwa. Usiingie kama Balaam. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hii naona hata nikijaribu sitamaliza leo. Situendelee sadi. Ndio tukopolewe kabisa. Bwana asifiwe. Nataka tusimame mbele za Bwana. Umelisikia neno la Mungu.